Wanawake waweze kuingia katika shughuli hizi za ufugaji wa samaki, ufunzo wa wakala wa elimu ya mafunzo ya uvuvi FETA, lakini pia vile vile na taasisi zingine. Ningeomba kwa kuwa kueleza kwa ufupi sana juu ya kile ambacho wamekusudia kueleza wananchi mahala hapa. Karibu Mheshimiwa Waziri la Artificial, ambayo inaonyesha jinsi ya kufuga sato, lakini hii hapa ni keji kule Ziwa Victoria. Sasa hivi serikali imetoa hela nyingi sana ili wananchi wafuge kwenye vizimba. Kwa hiyo vizimba vinakuwa namna hii, samaki wanawekwa ndani, wanalishwa, ambao baada ya miezi sita wanavunwa na kuuzwa. Kwa hiyo hii ni mfano wa kizimba ndani ya hili, tunaweza kusema ndio ziwa lenyewe. Na katika wakala wetu wa vinawekwa katikati ya ziwa ndio. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ili la kizimba kabla sijamrudishia tena mheshimiwa mtaalamu hapa, ni kwamba serikali ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, serikali ya awamu ya sita, imetoa takriban bilioni 25. Miongoni mwa bilioni 25 hizo, bilioni 11 ni katika kununua wavu, GPS, na hizi boti ziko 160, zitagawanywa nchi nzima. Hivi tunavyozungumza boti zimeshatengenezwa takriban zote, na tumeshaanza kuzisambaza kuzipeleka katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Matumaini yetu ni Mheshimiwa Rais katika ku empower mradi wa uchumi wa blue atakwenda kuzikabidhi yeye mwenyewe pale Mwanza. Sasa kwa upande wa cages, kama nilivyomuuliza ataeleza vizuri, tunazo cages 600 pale Mwanza na Ziwa Victoria zima, ambazo zinapelekwa kule kwa ajili ya vijana na wakina mama. Na mpaka sasa hivi tuna takriban vizimba visipopungua 50 mpaka 200 ambavyo viko tayari. Tunakusudia vifike idadi nzuri ili kusudi tuwape sasa wahusika wao wenyewe wakazalishe samaki. Sasa umemuuliza swali zuri sana la kitaaluma. Je, kule katikati wanawekaje hizi vizimba? Taalamu sasa uendelee. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hivi kisha tengenezwa juu kinakuwa kina maboya ili kiweze kuelea. Alafu chini wanaweka nanga ili kiweze kujikita chini. Kwa hiyo hakiwezi kusafiri. Kwa hiyo kinaweza kukaa kule katikati. Mfano ni huo. Tutakuwa na zile boyas. Alafu chini tunafunga nanga. Kwa hiyo samaki hawa ni tofauti na hawa. Yes. Wale ni hawa wanapata mali. Wale wa asili. Hawa wanaozunguka huko ni hili ni mfano wa Ziwa Victoria. Wale ni sato wa asili, wanaweza kuwepo na samaki wengine, sangara na wengine. Hapa chakula wale sato wanafaidika. Wanafaidika kwa kiasi chake. Wale wa pembeni. Yes, kwa sababu hakiwezi kubaki chote humu. Kingine lazima kitatoka, kitaenda kwa wale ambao wako kule pembeni. Kwa kiasi kikubwa kitabakia hapa. Yes. Kwa hiyo mfugaji wa samaki ndio ana uwezo wa kujua anafuga samaki wangapi, akasubiri wakue kwa muda anaotaka, ndio, na anakuja kuwavua akiwa na uhakika ana samaki wangapi. Ndio. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tayari tunao vijana waliokwisha kuanza kunufaika. Halmashauri ya wilaya Ilemela ilitoa milioni 90 kwa kikundi cha vijana kinaitwa catfish, na wengine wanaitwa tujenge. Hivi vikundi vimenufaika sana, wanaweka samaki mpaka 20,000 mpaka 30,000, na wanavuna tonnage za samaki wa kutosha. Wanaoingia mortality rate, wale wanaoingia mule, kiasi kinachopotea ni kidogo sana kulinganisha na kiasi kitakachobaki. Kwa hiyo kama ni 20,000 wanaweza wakafa 1,000 au 500. Asante sana. Maji ya bahari, maji ya bahari mawimbi yake ni makubwa sana. Kwa hivyo ndio maana tulianza na piloti ya kule upande wa ziwani, ili tukiwa na uhakika
sasa tunahamishia teknolojia, kwa sababu huku kwa teknolojia mawimbi makubwa yakavuruga mfumo mzima. Ndio maana yes tulifanya utafiti na tayari tumeshapata makampuni competent ambao duniani wanafanya, na sisi sasa tutaelekea katika kufanya. Lakini baharini huku kingine ni kile ulichokiona kule cha crabs, kwa maana ya kaa na majongoo bahari, ndio mkazo wetu zaidi ili kuweza kuwasaidia wavuvi wa upande huu pia. Hongera sana Mheshimiwa Waziri, hongera wataalamu.